zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimepaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Kisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu, na tena kuleta ajira kwa watu wetu. Watu wetu wawe na kazi ya kufanya, mpaka tuanze mambo ya ushirika, cooperatives, ndio mwanze kufanya, kufungua biashara ndogo ndogo, muweze kuandika watu wengine, ndio hao pia wajitegemee, kwa sababu serikali sahihi imeandika watu 3 million. Lakini wale watu wengine ambao wanafanya kazi ndogo ndogo ni 15 million. Na watu wengine karibu 2 million hawana kazi yoyote ya kufanya. Kama jenzi wale. Hao watu sasa ndio mimi nataka tukae, tukubaliane ni nini nyinyi mtafanya, ndio maisha yenu ifanye nini, iendelee. Tunazikia? Ndio sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku huku, ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kukiandika, ufanya kiajiri mwenyewe, ufanye mambo yako. Wewe unaweza kujiajiri. Kitu ile unashida nayo ni pesa ya kuanzisha hiyo biashara. Kampuni iko na receivership. Tunataka tujue sasa deni ya kampuni imefika ngapi? Kwa sababu ukiangalia kwa vitabu, KCB wamefanya biashara ya pombe hapa ya 3 billion, lakini bado wanadai 600 million ilibaki tu pale. Hiyo deni yao haipunguki. Kwa hivyo sisi tunaomba, huyu muhindi ako hapa, hatujui agreement ambayo walienda na KCB ni gani. Atakuwa hapa kwa muda ya miaka ngapi? Tunaomba pia vile vile, Your Excellency, uende utulizie hii maswali. Ukitulizia hayo maswali, na utusaidie, kwa sababu najua rais ako na mipango mizuri sana na hii kampuni. Only that, kuna matapeli ambao wamejiweka hapo mbele. Wamewekwa kwa mshahara na huyu muhindi hapa Mumias Sugar. Kila mwezi wanaenda kupewa pesa hapo, na ndio wana mislead rais wakimwambia kampuni iko sawa sawa. Tayari nimemuita ule mwenyewe, ule investor wa Mumias Sugar. Amekuja kwa ofisi yangu, tumeongea mambo mengi, nimemwambia nataka hii factory iruti mahali ilikuwa. Na mengine yote tukipanga, tutakuja hapa tuongee kama watu wa nyumbani. Kwa mama, tukipewa hii budget ya Kakamega County, 34 billion, saa hii miaka 2 imeisha. Miaka 2 ya Wycliffe Ambeza Oparanya, mulikuwa na ECD, mulikuwa na Oparanya Care, mulikuwa na vitu mingi, sindio? Saa hii miaka 2 imeisha, mko na nini? Mko na shini shows? Ama ni kusema panga laini, panga laini? Panga laini, but we want big projects. Ama namna gani? Hata ukipangisha watu laini, leana project kubwa. Hii kama ile Wycliffe Ambeza Oparanya alikuwa na me waiting you when heaven called you home. You can cry and close your mind, be empty and turn your back, or you can do what mom would have wanted. Smile, open your eyes, love, and go on back on tomorrow and leave yesterday. The board has 6 members. Governor Emerita, CS Wycliffe Ambeza Oparanya. Ndabitre ukuboha Dr. Rafa Mkwe, mlebe tari kwa habani na ye, wanje. Yani mbu, umundi yes, unyalo. Friends, relatives, and family. Tribute to my wife.
else, it is hard to accept at the time, at the prime of life. And yet, it is already too late. But that each time I left our house in the morning, I fell again. Then we shall hold our hands and walk. And now, the members of the County Public Service Committee. My members, Joel and Stanley, kwa kosi ye mama juzi kandi mama wanji una natoka Kisi nilikuja Kakamega nikiwa 9 years katoka nikaenda Mukumu. Kwa hivyo mimi kilikuwa na yeye 5 years amekuwa so ile funzo tunapata sisi pia nikitembea sijakuja peke yangu nimekuja na mume wangu.